TVE Man Tanzania. Elimu bila mipaka. Baadhi ya mambo yalokuwa mabaya ambayo ni kinyume cha sheria ya dini yanayofanyika kipindi cha watu wameposana. Kwa wingi wa maasi yanayotendwa kipindi cha watu wamepokea posa na wale waloposana. Wapo baadhi ya wazazi wanajalia binti yake kana kwamba ni nguo iliyowekwa sokoni bidhaa fulani. Hana haya kwa binti yake kumuonea haya na kutoa mipaka mizuri ili yule binti asije akajihisi vibaya kuwa kila wakati watu wanakuja na kumchungulia. Mzee kama mzee, muone haya binti yako na umthamini. Weka mazingira mazuri ya binti yako kuangaliwa kisheria hali ya kuwa na maharimu wake yupo. Baba, kaka, mjomba, baba mdogo, hawa ni watu ambao wanatosha kukaa na kusimama ili yule anayekuja kumwangalia asipate mwanya wa kumwangalia akiwa peke yao. Yule mwenye kuposa, kuna makosa yanayotendeka. Miongoni mwa makosa hayo, akishakubaliwa kwamba huyu tumekubali posa yako, wazazi na mtoto pengine naye anajiachia kiasi ambacho huyu mwenye kuleta posa anakuja kumshika, kwa maana anamsalimia kwa kumshika mikono yake. Faharamun, hili ni jambo la haram. La zala ajnabiyati, huyu bado kabisa ni ajnabia, bado ni mwiko kwake kumshika, bado hajawa mke wake na wala yule mke hajawa mume wake. Ni jambo la haram ambalo watu wanaliachia bila kuona haya, na hawajui ya kuwa Allah anaweza akaleta madhara makubwa zaidi kwa kuacha amri kama hizi. Bali inafikia mzazi, kijana amekuja kuleta zawadi kwa binti yake, mzazi anathubutu kuondoka na kusema binti yako yuko ndani. Subhanallah, utukufu ni wa Allah. Vipi tunafanya mambo kama haya machafu na ni makubwa, ambaye yatasababisha ufisadi, yatasababisha mazingira ya watu kuharibiana, halafu baadaye haoi? Wangapi katika wazazi wa kiume na wangapi wazazi wa kike wanawaachia uhuru watoto wao? Wanakutana nini? Tayari hawa wameshapeana mafungamano ya kuwa watakuwa pamoja. Na ndivyo ilivyozoeleka katika kipengele hichi, kwamba binti anamshawishi mwenzake, leta posa. Ukileta posa tutakuwa tuna uhuru zaidi katika kufanya mambo yetu na katika kuwasiliana zaidi. Faharamu, anatoka yule alochumbia na aloposwa, wanatoka wanaenda kurelax, wanaenda kufanya starehe zao katika fanadiki mukhtalif, wanaenda kufanya sherehe katika mahoteli tofauti tofauti. Unamkuta sehemu yupo kwenye swimming fulani anaogelea, na maktuba wake yupo anampiga picha, na time nyingine wanatembea, wanaenda Mikumi kutembea. Lima hata ndio dini ambayo katufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama hadha dini minna, au hii dini yetu wenyewe? Idha tayakanta
ala anna dina Muhammadin, ikiwa unayakini kuwa dini ya Muhammad ndio ambayo unaikubali, fa wallahi, naapa kwa Allah, si mafundisho ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini si hivyo, maasi yanatendeka makubwa na watu wanaona, na mashehe nao wanakubali kufungisha ndoa za namna hii bila kudhania pengine mimba imepatikana hapa. وقول الراجح عند العلماء نقول ينغوك وانا تشواني من يمين بها وزش مبكا زي عند الفقهاء وانا تشوان قول الراجح أقول قول الراجح نسيما قولي ينغوك وما أنا مختلف فيه وانا تشوان مختلفيان جو يهيل وأقول قول الراجح ننسيما قول الراجح قول ينغوك. لماذا؟ Hii inawezekana ni sababu ya Allah kutupa dhiki time nyingine katika maisha yetu. Watu wanaoana wiki mbili tu tayari wamekwishaachana. Mwezi mmoja wamekwishaachana. Au wameoana maisha ni ya dhiki kwenda mbele. Pengine kwa sababu walitumia israf katika kumaasi Allah wakati wa posa yao. Kuna makosa ambayo yanatendwa ya watu kuwachukua vijana wao wayahudhuna annimsa, na wanachukua kiti maalum lilkhatib walmakhtuba, kiti maalum kwa ajili ya yule aloposa na aloposewa. Wanakodi makumbi, viti vile wanaviweka mbele, wanawachukua na wale kijana na binti. Yakuluna madha, wanasema nini? Yaumu adibla, hii ni siku ya dibla. Adibla ni siku ya kuvalishana pete. Na wapo miongoni mwao wanaume kabisa wasokosa haya. Binti ametengeneza pete ya dhahabu ina jina la mwanamume ambaye amekwenda kumposa. Warajul na alghatib, na mposaji naye ametengeneza pete ya mwanamke kwa jina la yule mwanamke. Adhahabu bidhahab. Madha qala Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam hawla lubsi rajul adhahaba. Amesema nini mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mwanamume kuva dhahabu? Faharamun, haram. Limadha ayuha shab, kwa nini ewe kijana unakubali kuingia na kujifananisha na mwanamke? Man tashabaha biqaumin فهو منهم. قول يمتوم صلى الله عليه وسلم ينسيما يولي أمبي أنا جفنانيشا نمانمك أو أنا جفنانيشا نكون فلاني نايوكو بمجناو. وكي جفنانيشا نمعاسي فلان siku ya kiyama utaulizwa juu ya maasi hayo, na pengine ukafufuliwa hali ya kuwa upo na mazingira hayo. Almar'u ma man ahabba, mtu atafufuliwa vile anavyopenda. Kijana wa kiume, limadha talbathu dhahaba, kwa nini unavaa dhahabu na hali ya kuwa dhahabu ni mavazi ya wanawake? Limadha, kwa nini unakubali? Hatupendi tukwambie ya kuwa na wewe utakuwa ni mwanamke. La, hatupendi. Lakini jihadhari, maana mtume wako anasema man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote ambaye anajifananisha na watu fulani na yeye atakuwa nao. Ndio matendo yanayotendwa na wingi, wakiwemo hata wanaojinasibisha katika ahlu sunna wal jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika masala ya posa hakuna afraha pale,
حكم الشرائع، بل ذكر القولات من السبب katika wacha Mungu anatangulia kwamba mwanamke mwenyewe yastaghir tastaghir, mwanamke anafanya istighara, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah, kama huyu mwanamume nilotokea naye ni waheri, Allah njalie kama waheri, kama ni washari vile vile ni yakuche. Anamuomba kila wakati, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na furaha. Tabana na furahi posa ni kitu nyingine, kitu kingine. Wangapi mimbana katika watoto za watu, wanawake miaka inateketea, hawaendi kuposa, hawaposa pengine kwa mazingira yao wanajiachia, au Allah maqadda, Allah baada hajaweka taufiki yake. Na insha Allah kila mwanamke anajihifadhi, akiona anachelewa kuposa asikate tamaa, rehema ya Allah ni kubwa kawekewa, kawekewa rehema yake kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamhifadhi almutaaffifa, huyo anajihifadhi na Allah anamhifadhi. Waislam, kwa ajili hii basi, ulama wanaeleza posa huwa inafichwa. Swali linakuja, kitendo cha kupiga dufu kabla ya ndoa haijafungwa siku ya leo na kesho ni ndoa. Swali linakuja, mnachokifanya ni mnafurahi? Mnachokifanya ndicho kile alichoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Au mnapofanya mna mashiko kwenye ndoa na kutufanya sherehe? Ni vipi? Waislamu, tubadilike, tubadilike kutenda mabida. Mmeruhusiwa wanawake kupiga dufu, lakini wanachuoni wamehtalifia fi ayi wakti, ni wakti gani katika ndoa? Je, ni ndoa tu ilivyofungwa, ni ndoa tu ilivyofungwa, au ndoa imefungwa na watu wakapewa taarifa, jamani tayari tumekwisha ozesha, au ayami zafaa, au hata siku mbili zile za biharusi na mwenzake wa mikaa, ambazo tumeruhusiwa kisheria kama una uwezo wako, siku ya kwanza wapigishe watu chakula, siku ya pili pia wapigishe watu chakula, siku ya tatu haipendezi, inaonekana katika suma kujionyesha kwamba wewe uko vizuri. Akina mama wa Kiislamu, zindukeni na acheni matamshi ya kujitungia kichendao. Vipi? Huku kuna kichembati. Kichendao ni jina gani? Nani kalitunga? Nani katoa ruhusa hiyo? Alafu pia salaf salih ridwanullah alayhim wanaeleza masala ya wanawake kupiga dufu kwenye harusi ni jambo ambalo liko wazi, inafaa pindi ambapo ndoa imekwisha fungwa, sio kabla ya kufungwa ndoa. Eti siku ya pili mnaweza kupiga, lakini je, zinapigwaje? Mwandae tena mihadhara, mkawalike watu waje kufanya mawaidha pale. Mawaidha kando na dufu, sherehe hizo, sherehe kando pia. Kama watu wanakuwepo na wanaangalia katika wakina mama, ulama takallamu fi hadha, wanatuona wameliongelea hili. Akina nani wanayapiga dufu? Akina mama watu wazima au watoto wa kike? Yani mabinti, binti tabaan, mabinti sio wazee, na sio akina mama wenye umri wao. Ulama wameliongelea hili na ndivyo hadithi ilivyokuja. TV Iman Tanzania. Elimu bila mipaka.